Hello guys, I'm Dennis Milner and today we are here at MIBS Technical College and I want to ask just a simple question. Ukipata msia ananyonga mangi, unaweza fanya nini? So, how do you feel jibu? Let's go. Ene aje? Poa sana. Uko fiti? Niko poa. Mimi naitwa Deno na wewe? Mimi naitwa Mwendoa. So nataka kuuliza tu swali rahisi. Ukipata msia ananyonga mangi, unaweza fanya nini? Mangi? Hii ya kichaka. Hivyo tu ukipata msia ananyonga manki. So we auchini manki gani? Unapata msia ananyonga manki, unaweza fanya nini? Oh, unamwambia tu achukue selfie yake na ya manki. Akipata mbele iko sawa, hakuna shida. Nice. Eh, niache? Poa sana. Mimi naitwa Deno na wewe je? I'm Jessie. Wewe ukipata msia ananyonga manki, unaweza fanya nini? Hey, that's injustice. Sipoa. Ah, si fiti. Ah, mazi, shukran. Asante. Hello, niache? Poa. Naitwa Deno na wewe je? Okay. Si ukipata mse ananyonga manki unaweza fanya nini? Na join. Oh, unamjoin kunyonga manki? Oh wow, nice. Thank you. Sir, okay, naitwa Deno. So nilikuwa na kuuliza tu swali rahisi. Ukipata mse ananyonga manki unaweza fanya nini? Kile kitu unaweza fanya? Naweza kwanza kuuliza swali. Muulize ananyonga kwa nini? Oh, utamuuliza mbona ananyonga manki? Mbona ananyonga? Ah, nice. So hautamshtaki kwa gavaji ananyonga manki. Ndio, akinipea leso na iko sawa. Naweza mpeleka kwa KWS. Oh, kwa KWS. Oh, juu ya kunyonga manki. So utampeleka KWS juu ya kunyonga manki. Ah, nice. Thank you. Ah, niaje? Mimi naitwa Deno na wewe je? So, ukipata mtu ananyonga manki unaweza fanya nini? Kumwangalia tu jinsi siwezi fanya kitu chochote. Au utamstaki kwa KWS, yani utamwangalia tu kinyonga manki. Nisipoipata hapo karibu sana nitafanya aje? Oh, so. Unless niipate hapo karibu ndio nimshtaki. Oh. Lakini kama naweza mkataza akatazike wala ngumu. Sawa. Asante. Eh, niaje? Poa. Naitwa Deno na wewe? Naitwa Vivian. So, ukipata mtu ananyonga manki unaweza fanya nini? Yaani umepata tu mse red hard ananyonga manki. Utamstaki kwa DWS ama penalty? Naweza shtuka kwanza. Unaweza shtuka kwanza. Juu sio kitu ya kawaida mtu kunyonga manki, si ndio? Oh, okay. Sawa, thank you. So, hello niaje? Poa. Mimi naitwa Deno na wewe? Mimi naitwa Vini. Yes. So, nice to meet you. So, upate msia ananyonga manki unaweza fanya nini? Tena? Upate mtu ananyonga manki. Upate msia ananyonga manki unaweza fanya nini? Kunyonga manki. Unayang na kamba. Sasa, yaani tuseme kitu kama hiyo. Yaani msi anainyonga unaweza fanya nini? Sasa anainyongea nini? Umepata tu msia ananyonga manki. Bure. Bure tu. Hawajakosana. So, ainyonge tu. Namwambia tu akae chini wa soft. Oh, issue. Oh, ah, nice. Thank you. Mazi, shukrani sana. Hey, niaje? Poa sana. Mimi naitwa Deno na wewe je? So, upate mtu ananyonga manki unaweza fanya nini? Manki ipi? Manki ile tu moja tu. Usiseme imeenda hivi. Umepata mtu ananyonga manki unaweza fanya nini? Hizi na ninyonga tu. Unaangalia. Eh? Unaweza fanya? Acha ni shughuli. Unaangalia. Uangalie tu akinyonga, hakuna kitu yote utafanya. Hauwezi mwambia kitu yote. Utamwangalia tu. Sawa. So niaje? Poa sana. Naitwa Deno na wewe je? So ukipata msia ananyonga manki unaweza fanya nini? Anaweza ona kama yule msia amefia kitu. Ati umse amefia tu kuz. Anaulizia nini manki, si ndio? Ah, mazikuli. Hiyo ni mbaya, tena mbaya sana. Shukran lakini. Unanyongea nini manki, unaiulizia nini? Sasa, sisi umepata mtu amefia tu. Unaelewa chenye nasema? No. Yaani mtu wako sawa. Umepata ananyonga manki unaweza fanya. Tuseme tu umepata tu ameishika tu ananyonga unaweza fanya? Si hakuna sini yake. A manki. Upate mtu tu yuko sawa, yuko na unaweza fanya nini sasa? Utamuuliza kitu yote. Utaweza mstaki hapo. Sasa utamwacha tu ainyonge tu. Mbona umwache inyonge? Juu nitafanya. Sasa uwezi hata isaidia manki kwa tena.